Starting our today's session, and we are on. The meeting is going to be recorded. Good evening, everyone. Thank you all for being here today as we come together to address an important and sensitive topic, understanding the signs and symptoms that may indicate a risk of suicide. This is a subject that touches many lives and is often difficult to talk about, but it's a crucial that we do. By raising this awareness and fostering open conversation, we can help prevent tragedy and offer support to those who may be struggling. We are fortunate to have with us our today's guest, that is Bwana Muhammad Ali from Samba Sport Youth Agenda, who is more professional in matters of mental health issues. And he'll be guiding us through our today's discussion and offering valuable insights on how to recognize warning signs and how we can all play a part in providing support to those in need. Without further ado, I would wish to welcome our today's guest to say a hi and also to tell us who he is and what he is doing in a brief introduction. Welcome our today's guest, Bwana Muhammad. Hello, everyone, and thank you very much for having me. My name is Muhammad Ali Machausa. I work with Samba Sport Youth Agenda, and I am glad that we are having this session today. Mimi, nitasema kwamba si mtaalam sana wa maswala ya mental health, lakini niseme tu kwamba nimepata kutangamana na maswala mental health for the last 6 years. Ni mambo ambayo tumekuwa tukifanya nao kazi, tumefanya utafiti hapa na pale, tumefundishwa na wakwasi, magwiji, kwa hivyo na sisi tunapeana yale ambao tumeyasoma kutoka kwa wenzetu. Asante sana Bwana Mahmud. Thank you so much our today's guest. To our today's listener, I want to acknowledge that this topic can be challenging and it can evoke some strong emotion for some of us. So please know that it's okay to take a moment for yourself if needed, and support is available if you find yourself feeling overwhelmed. Remember, you are allowed to put your thoughts in a call chat there, or you can raise your hand to give our today's, if you have anything to add up on our today's discussion. Back to you, Bwana Speaker, to my first question of our today's session. Why do you choose to discuss this topic today? Why this topic of suicide, and why the signs and symptoms of suicidal issues? Why did you decide this? Asante. The question of why that we are talking about this today is because we are in the month of September, and September is a world suicide prevention month. And from that, as a country, as globally, we are concerned and we are affected increasingly by severe mental health conditions and suicidal or suicidality is one of the increasing elements that is affecting our people around the world. So basically, we are only responding to the needs that this is a topic that needs to be talked about. I also want to say that we will not be calling ourselves experts, but we want to use this opportunity to share experiences, to share insights, to share observations, also to share probably desires that we have around a topic like this. Mahmud. Thank you, our guest speaker. I think for all who have joined in, feel welcome. And we are all talking about matters around the suicide. And as you have heard from our guest speaker regarding why we choose that topic for today's session, if I ask you, what are the statistics in regards to the issue of suicide, maybe in Kenya or
in the world at large? What are the statistics saying about the issue of suicide? Okay, speak. Asante sana. I want to say that statistics about suicidality or suicide death is so grim that our Minister of Health is demanding that suicide be considered an emergency. So that is how bad the situation is. Going further afield, statistics say that for every 100 deaths, one death is from suicide. That is across the world. So if you hear about deaths everywhere, then at least 1% of the deaths across the world is emanating from suicide. And it says that 700 people, at least 700 people, those that have been documented, kila mwaka, wanakufa kwa kujitoa uhai. So every year, at least 700 people, 700,000 people take their own lives. That is how bad it is. And also it says that 77% of suicide death happen in low and medium income countries. Kwa hivyo sisi kama Kenya, we are within the low and medium income countries where 77% of the suicide death happen. So basically this tells you that we have something to talk about. Tumefikiwa. So we have to stand up and talk about this. Another thing is that statistics also say that for every one suicide death, there are 20 attempts of people to take their own lives. Kwa hivyo, kwa kila kifo kimoja, kuna vifo 20 vya suicide ambavyo vimeepukika. Either labda mtu alikuwa anataka kujiua, akashikwa, ama akapata kwamba ile time anataka kujiua, labda mtu ameingia kwa room, ama zile dawa ambazo alikuwa anataka kuzitumia hakuzipata, or maybe the condition that they wanted available so that they can take their own life changed. So for every one successful suicide death, there are 20 that failed. So this is to tell you that we are in a very, very bad situation when it comes to suicidality. Now, maybe someone can ask, why are we degenerating to such a condition? I would say there are extremities in the world that came and shook the life, I would say life experiences and other things. So those are a severe shock in the world that has changed people's lives, and it has disappointed a lot of people. It has messed up a lot of people. So that may have contributed further to the numbers around suicide death, including COVID-19. COVID-19 was a severe shock in the world that actually pushed the statistics almost 4 to 5 to 10-fold, depending on where you are around the world. And again, the world economic meltdown. You'll realize the recent years have not been very good for many countries, Kenya being one of the very affected places. So you realize these extreme imbalances in terms of, economic gains and stuff. These have also contributed to this kind of stress. And the other thing is social media. Social media has increasingly shown other people that life is very good with others. You find people taking photos with the Mercedes Benz, with the V8s, showing photos that they are in mansions. Never mind, some of these are photoshopped photos. But if you are
in a situation where you are really struggling, your children are not going to school, you are unable to pay school fees, you are struggling with probably getting solid meals, yet people around you are flaunting big cars, big businesses, you know, success. It tells you that you may be the left one behind. You may be the isolated person. And when you consider what you see on social media as real, this actually exacerbates the pressure on your life, and you might actually consider that you are not good enough for this life. If everyone else is flaunting, na wewe ndo hauna, unajiuliza kwani wewe ni wapi. So these are some of the contributors that might have brought us to where we are, Mahmoud. Thank you, our guest speaker, for that statistical structure. I think for those who are joining us, you see, we are still starting on our today's session. If you have any thought, any idea, please share it out in our calling chat, and we are going to read it so that most of us can know what are some of the things that we also need to know about the suicide issue. So our speaker, according to the statistics that you have given us, and some of the few things that may pull people into these issues of suicide, maybe can there be an explanation as to what drives people to the extent of contemplating suicide? Asante, Mahmoud. I also want to say that in our call chat here, we have some very good resource persons that can also contribute to this topic. We have Sister Teresa Ireri, who is an exceptional and very passionate person around mental health. We have Priscilla Maina. We were expecting also Dr. Philip Gichimba, who can contribute a lot to this topic. But going to your question, unauliza, what are the, maybe we've talked about predisposing factors, but labda ni kitu gani kinaweza kumpelekea mtu paka anze kufikiria labda kujitoa uhai. Niseme tu kwamba wale ambao kwamba wanazungumza masuala ya mental health, tunaambiwa kwamba bongo limegawanywa katika sehemu tatu. Our brain is I hear you, Manaisha, kwamba nizungumze Kiswahili zaidi. Bongo letu limegawanywa katika sehemu tatu. Sehemu moja inaitwa the thinking brain, ambayo iko karibu na bapa la uso, ambayo hiyo when it is activated ni yule mwanadamu kwamba yuko soba, anazungumza mambo mazuri, na mara nyingi fikra zake ni zile nzuri, na wakati mwingi yeye ni mtu ambaye kwamba mawazo yake na decisions zake ni za busara sana. Alafu kuna what is considered as a emotional brain, ambayo yuko hapa katikati na inapewa nembo ya yellow. Kwamba hiyo ina ikiwa activated ni pale ambapo mtu anajipata kwamba labda yuko katika hali ya wasiwasi ama yuko katika hali ya hisia kuu. Inaambiwa hiyo ndio sehemu ambayo kwamba ina is responsible even for love affairs. Ukianza kuchora chora mistari kwa watu, basi bongo lako la yellow lina ambao ni emotional brain linakusaidia kutengeneza mistari unapokuwa uko kwenye simanzi. Hiyo sehemu ya ubongo inakuchongea ama inakusaidia kufanya mambo kama hivyo. Lakini ningependa tuende kwa ile sehemu ya tatu ya bongo ambayo inaitwa ni bongo ya rangi nyekundu na inaitwa survival brain. Survival brain inaambiwa iko hapa nyuma ya kishogo. Kwa watu wengine wanakiita kishipa. Ukiitwa wewe ni kishipa, mara nyingi huwa kwa sababu most of the time your survival brain is activated. Sasa katika hizi bongo tatu unaanza kwamba wewe ni mtu wa busara, thinking brain, uko mtu mankini sana, lakini ukiondokewa na umankini labda inakuwa uko emotional, unakuwa katika hiyo emotional status wakati your emotional brain is activated. Lakini unapokuwa unajihisi uko katika hali ya hatari ama uko hali ambayo kwamba unahitaji usaidizi wa haraka, basi huwa your survival brain is activated. When the survival brain is activated, inasema ni bongo inaambia mwili kwamba sisi tuko katika hali ya hatari, na kama tuko katika hali ya hatari ni lazima tu respond ili kwamba tujiweke salama.
na kuna miitikio minne ambayo kwamba inatokea wakati the survival brain is activated. Mwitikio wa kwanza ni fight. Ukijihisi kwamba uko katika hali hatari, labda ni mtu anataka kupigana na wewe, labda ni mnyama, labda ni nyoka, unakimbia. Hiyo ndio mwitikio wa kwanza. Kama una uwezo unakimbia. Ukikimbia una fight, unapigana na kile kitu ambacho ni kizibu. Ukipigana nacho baada ya kwamba mshapigana, hiyo masimango ama hiyo hisia kali zinaondoka, kwamba ushakipiga kama nyoka, ushaiua, basi ushaondokewa. Na kama ni mtu labda ametaka kupigana na wewe, ukimpiga ama mkipigana mkiamuliwa, hiyo story imeondoka. Lakini si kupigana tu, wakati mwingine uko in danger, mtu anakutukana. Kwa hivyo yale matusi anapokutukana, ukiamua kumjibu, hiyo pia ni ile fight, kwamba amekutukana na wewe ukamjibu, alafu maswala yanaishia pale. Mwitikio wa pili ni flight, kwamba wewe kila ambacho kinakusibu haukiwezi, labda ni mnyama, ni simba, ama ni joka kuu, ama ni mtu anataka kupigana na wewe na humwezi, unamuondokea. Ukimuondokea inaitwa ni flight, yani umeepuka ile sehemu. Na kama ni mtu ambaye anakutusi sana, anakutukana sana, ama ni masaibu ambayo yanakughasi sana, ukiyaondokea inaitwa ni flight. Flight ni kuondoka ile sehemu ambayo inakupatia maumivu ama inahatarisha maisha yako. Ukishaondoka kwa usalama, inakuwa bongo lako linasema sasa tuko salama, kwa hivyo hata moyo wako hauna shida. Hiyo miitikio miwili haina shida sana. Miitikio inayofuata miwili mingine ndio yenye shida. Mwitikio unaofuata unaita feign, ama kufeign ni kujifanya kama uko salama lakini hauko salama. Sasa wewe labda mtu amekutukana, ama mtu amekufanya jambo ambalo kwamba limekuudhi, badala ya kumjibu ama kupigana naye, unahifadhi katika kifua chako ama unahifadhi katika moyo wako. Sasa unapozidi kuhifadhi, inafika mahali ile hifadhi yako imejaa, hauwezi kuhimili tena kitu kingine ambacho ni cha maumivu, inaweza kurepuka. Kwa hivyo hii hali ya hatari sana. Unapomuona mtu kwamba kila anachofanywa jambo anasema hewala, unaona wazi ameudhika lakini hasemi na mtu, anahifadhi, anaondoka, basi huenda huyu mtu kifua chake kikijaa anaweza kuwa na suicidal thoughts, maanake anaona mbona mimi naonewa kila siku. Kwa hivyo nafika mahali kile kifua hakina nafasi ya kujaza tena yale maumivu, sasa anaweza kurepuka, na mmoja wapo wa kurepuka labda anaweza kuwa ni suicidality. Mwitikio wa nne ni submit. Submit ni mwitikio wa mwisho katika hii mwitikio ya survival brain. Na mwitikio huu uende kawa ni ule mtu ambaye kwamba amehifadhi machungu sana, alafu ikafika siku akaona, bana, sasa hii maisha yana ladha gani? Hayana ladha tena. Kwa hivyo yeye anasema afadhali hata nife. Huu ni mwitikio wa kusubmit. Ama mtu anaacha kujishughulikia. Anasema bana, sasa mimi nimejaribu lakini sipendezi. Kwa hivyo hata kuoga sitooga tena. Kama ni kuvaa nguo nzuri sitovaa nguo nzuri tena. Kama ni labda kuchana nywele sitochana nywele tena. Kama ni kuvaa designer clothes sitozivaa tena, manake huu muda wote nimezivaa haija kuwa na tija kwangu. Watu bado hawanioni kama mimi ni mtu muhimu, wanandharau na vitu kama vile. Kwa hivyo submit is a very dangerous position katika mental health, manake uko tayari na lolote, uko tayari kufa, uko tayari kufanya jambo lolote, manake sasa umeamua kwamba yale ambayo umeyafanya duniani hayajatosha wewe kuheshimiwa. Kwa hivyo Mahmud, ukifika mtu ambaye kwamba ameamua amesubmit sasa katika maisha yake, huenda ikawa sasa pale ni chanzo cha yeye kufikiria kwamba kifo ni bora zaidi kuliko kuzidi kuishi kwa watu ambao kwamba hawamthamini wala hawampi respect. Mahmud. Thank you our dear guest speaker. Back to our call chat. I see Brenda Otieno anatupatia a thought, anasema when someone is hopeless he she might think of eliminating himself. Dear listeners, we are free to share our inputs and questions to the call chat so that we can ask our guest speaker. We should not let him leave here
without several questions. So feel free to raise up your hand or send in a question in the call chat. Back to you, our speaker. You have told us a lot regarding the contemplating issues regarding suicide. Now, I want to take you to a question that is more oftenly asked, and most of us are not aware the real meaning or the real thought about it. Maybe if you can elaborate it to us, what is suicide ideation, Mr. Speaker? Asante sana, Mahmoud. Kulingana na ile process ambayo nimeizungumzia ya fight, flight, pain na submit, inapofika mahali kwamba either mtu amefeign ile amehifadhi machungu mengi mpaka imefika mahali yamerepuka, haezi kuhifadhi tena, huenda akafika katika ile level ya suicide ideation. Ama kama mtu amesubmit, anaona hana thamani tena, kwa hivyo lolote ni sawa tu liwalo, huyu pia anaweza kufika pale mahali pa ile suicide ideation. Suicide ideation ni vile ambapo unajipata kwamba wewe kama mwanadamu mwenye umependa maisha huko nyuma, umeanza kujiuliza kama kifo labda ni kitu cha kupendeza. The thought kwamba you are considering death as a possible solution to your issues, already umeingia katika pale mahali tunaita suicide ideation. Inaweza kuwa ideation ni ule mwanzo wa kufikiria tu kwamba, lakini kifo, mbona babu alikufa na sasa hivi hasimangu na mtu? Mbona shangazi alikufa na sasa hivi hasimangu na mtu? Mbona hata mimi sinikifa, hata mimi sitosimangwa na mtu? Ama hata mimi nikifa, watapata nani wa kumdunda dunda, ama wa kumsimanga, ama wa kumdunisha katika mtaa? So it may be that thought of, could it be that this is where I should be? That is ideation. But ideation can kufikiria kwamba labda death is a good thing, alafu sasa hata umeanza mipango ya kuuliza, mfano mimi nikitaka kujitoa uhai nitaanza wapi? Nasikia kuna sumu ya panya, inasemekana pia inafanya kazi. Inasemekana kuna dawa ukija overdose, hiyo pia inafanya kazi. Kuna watu wamejifunga kitanzi, hiyo pia imetokea. Labda kuna sindano naweza dunga na nkafa pole pole. So ideation may also mean the actual contemplation around, what if this is a decision, then what opportunities do I have to carry out this act of taking my own life? It may include, ideation may also include planning timelines, kwamba mimi nataka wakati fulani ndio mimi nifanye jambo hili. Kwa hivyo ideation ni pana, lakini inaanza na pale unapoanza kutamani kwamba death could be a resolution into planning the actual ways that you may take your life, into planning the times and the places that you may want to take your life. So this in its entirety may be considered as ideation. Although after ideation there's the preparatory stage where now you are preparing, and there's the goodbye stage where now you've already decided the means, you've already decided the place, you've decided the time, and now everything is ready. Kama sindano ushanunua, kama madawa ushanunua, kama nkamba ushaiweka, you are only waiting for that time. Sasa all of a sudden you warm up to people, it's more of telling them bye bye, jamaa mimi nitakuwa na safari nenda zangu. Mahmoud. Thank you brother Muhammad, for letting us understand the whole concept of suicide ideation. Back to you, my speaker, audience, anyone with a question, an input, Madam Teresa, heard that you can also give us a thought. I also see here we have Madam Brenda, who is also well exhausted with this information of suicide ideation. Maybe if you have a thought, you can raise up your hand and give us your knowledge. I see you are clapping our today's speaker and say very well explained, but we also want to hear your voice. Back to you, our today's speaker. And what are the signs that someone might be contemplating suicide? What are the signs
that will show us that someone is contemplating or anafikiria haya masuala ya kujitoa uhai. Mahmud, asante. Ningependa bado ni msikie sauti ya Sister Teresa. Last time tulikuwa naye alafu akatoka kwa vitu ambavyo alikuwa anahitaji kuvifanya kwa haraka, lakini natumai leo hatotoka mpaka tusikie sauti yake. Alafu pia naomba kusema hivi. Sitaki niseme jambo hapa alafu kalitafute na mtu anze kusema huyu ndio yule ambao Muhammad alisema huyu sasa anataka kujitoa uhai. These are signs that may suggest that someone is contemplating suicide. However, it may not be the case all the time. Alafu pia, don't be looking for one sign or symptom. You may need to combine a number of signs or symptoms for you to validate that actually you may have someone in your hands that may be contemplating suicide. So let us be very careful so that we do not start sharing rumors that so and so is contemplating suicide because he sign hii ilitajwa katika Mental Health Tuesday. So katika hizi signs and symptoms zimewekwa katika tabaka, kuna what people talk about. Unaweza pata kwamba mtu tu ameanza kuzungumza kwamba anataka kufa. This may be a very obvious sometimes out of, but if it is beyond that stress, you have to be careful. Someone might actually be starting to ideate around suicide. But pia unaweza pata kwamba ni mtu anakuwa akiongea na haya great guilt and shame. Anaweza kuwa ni mzazi, anajiona kwamba labda hajapeana vya kutosha kwa watoto wake kwa support maisha yao. Sasa anaishi na guilt conscious. Hata ukiongea naye akuangalia, akuchanganyi macho, anakuwa na mtu shameful, anaona haya, hata anaona haya kujichanganya na watu wengine because anahisi kwamba hajafanya vyema katika maisha yake. So this might be a sign or symptom that we need to consider. Another thing, someone may be talking about being a burden. Najua mimi ni mzigo kwako, nimekutumia sana, nimeomba sana kwako, mimi sifai hata kusaidika tena kwa sababu nimesaidika sana. Ama ni mtu ameomba hifadhi mahali, lakini after some time anasema nadhani mimi sasa nimeanza kuwa mzigo hapa, maanake hata sasa watoto wanakosa kwenda shule, ama watu walikuwa kila nyama siku hizi hawali nyama tena kwa sababu mimi nimekuwa mzigo hapa, nimeongeza burden ya hii familia. So those are telltale signs you may want to start considering kwamba things may not be very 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 okay. Another thing is the feelings. Wanahisi vipi watu ambao kwamba huenda wakawa na contemplate suicide? Wanahisi vipi? Utapata labda mtu anaanza kukuambia mimi najihisi hopeless, najihisi hollow. Ushasikia mtu anakuambia mimi najiona kama najihisi hollowness in my chest, naona kama mimi ni mtupu, najiona kama mbaye kuna kitu nakikosa. Ama utapata mtu ambaye kwamba all of a sudden anakuwa na extreme sadness, yani anakuwa na huzuni saa zote, anakuwa anxious kama ambaye kuna kitu kitamtokea. So you have to be careful with people who wanaonesha vitu kama hivyo. Ama mtu ambaye kwamba all of a sudden anaweza kuwa na hasira za haraka sana, hasira za kupitiliza, labda ni mtu amepita na kiredio kina kelele kidogo, kimghasi kiasi kwamba sasa mtu anapita na hapa na makelele, hajui kama watu wametulia, sijui vipi na vipi, watu kama wale wanafaa kushikwa wakatandikwa. You know, the reaction to the act, unapata kwamba act ni nyembamba lakini reaction ni nzito zaidi. So hii inaweza pia kuashiria kuwa mtu huenda akawa anaanza kufikiria vitu ambavyo si vizuri. Alafu mtu ambaye kwamba yuko extremely emotional, kwamba labda alikuwa mtu mstaarabu na nini, mtu ambaye kwamba ni mwekevu, mtu mtulivu, lakini all of a sudden anakuwa na emotions ambazo hazieleweki, extreme emotions. Kwa hivyo hichi ni kitu ambacho pia naweza kuwa naanza kufikiria kwamba labda mwenzetu ameanza kuingiliwa na fikra ambazo si nzuri.
Kingine ni behaviors, ana behavior gani ambazo ako nazo labda hakuwa nazo hapo kitambo. Unaweza pata kwamba labda extreme moody, extreme mood swings, kwamba all of a sudden mara ana furaha sana, mara amekasirika sana, ambapo hakuwa hivyo. Hii ni kiashiria labda unahitaji kumzamia ndani ili uweze kumsaidia. Alafu ama upate kwamba mtu alikuwa ni mtu tu wa kawaida, lakini all of a sudden yuko overly generous, yani unapata pesa zake ni mapato yake ni kidogo, lakini unapata anapeana pesa nyingi all of a sudden, ama mahali penye kuna issues unapata yana anajitolea kwamba anataka kuonekana mwenye ametoa zaidi na haikuwa tabia yake, na wala kipato chake hakitoshi hivyo. Ama upate kwamba alikuwa na jewelry na anazipenda sana, lakini all of a sudden anasema mkufu wangu dada chukua wewe, au hizi pete zangu sijui shangazi chukua na wewe, hii saa yangu nzuri alinunua kwa ghera, lakini all of a sudden saa ya ghali anasema hii hebu chukua mimi, si naone na kupendeza wewe zaidi. Ama utapata kwa alikuwa na nguo nzuri alizinunua na alikuwa anazihifadhi sana, hata hapendi kushare, lakini all of a sudden anatoa zile nguo zake nzuri nzuri na anapeana watu, labda watu wa karibu. Mara nyingi itakuwa watu wa karibu, maanake kama mbee anawazawadi ili akisafiri awe huku nyuma amepeana zawadi kwa watu ambao anawapenda. Kwa hivyo utapata mtu ambaye anampenda sana ataanza kumkaribia, kutaka kuwa na muda na yeye sana na kumpatia vitu ambavyo ni vya thamani, ambapo haikuwa kawaida hapo mwanzo. Kwa hivyo hiyo pia ni inaweza kuwa ni telltale sign ukikombani na hizi zingine kwamba huenda ikawa jambo si zuri. Chingine katika tabia ni ku withdraw from people. Unapata labda kazini alikuwa ni mcheshi, ni team player, lakini ameanza kuji isolate. Anaanza kukaa peke yake, akitaka kufanya kazi zake, hataki mahali kwenye kelele, anataka kuwa peke yake. Nyumbani kama ni mtu mwenye alikuwa mama anapenda beach, anapenda kwenda hang, anapenda harehe, anapenda sherehe, lakini all of a sudden sasa haendi tena sherehe. Ukimwambia twende huko anakwambia ah, mimi niko busy ama sijisikii vizuri, anaanza kujinamia. Change of hata ile wardrobe, alikuwa akipenda vitu vya thamani, siku hizi havai tena nguo nzuri. Alikuwa labda anapenda kuoga na kujipaka manukato, sasa hata akioga hajipaki tena manukato. Alikuwa akipenda kutana vizuri ama kusukwa nywele vizuri, sasa anaziacha tu mangamngamu. Huenda ikawa tuko na mteja ambaye tunafaa kumshughulikia. Kingine, kategori nyingine ni tabia zake za kulala. Labda sasa all of a sudden anakosa usingizi, anakesha kama hapati usingizi, ama awe analala zaidi kuliko kawaida yake ya kitambo. Unapata ameamka saa 3 asubuhi, lakini baada nusu saa anarudi tena analala. Anaamka saa 5 alafu baada masaa mawili anarudi tena analala. Extreme an unusual sleeping behavior inaweza kuwa peniki kiashiria. Chingine unaweza pata kwamba labda ni mtu ambaye kwamba amedevelop sudden calmness, yani alikuwa mtu mwenye mzigoras, mtu mwenye alikuwa anapenda kelele, anapenda ligi sana, lakini all of a sudden anakuwa very calm, hata akiudhiwa amenyamaza, hajibu mtu tena, hapigi mtu kama ilivyokuwa kawaida, haripoti mtu yeye akifanywa kitu, amenyamaza tu amemezea. This accompanied with the other signs inaweza kuambia kwamba mtu huenda akawa amefika mwisho na anaanza kufikiria kutoka kwenye dunia kwa sababu haijamtendea vitu vizuri. Mahmud, nadhani hizo ni katika zile ambazo nimeziratibu, lakini ziko nyingi na labda tusikie wengine. Labda kuna mtu mwenye aliwahi kupata experiences kama hizo, kwamba mtu anataka kujitoa uhai ama ashajitoa uhai, labda anaweza kutueleza na yeye aliona nini, kwa sababu ni mjadala wazi. Mahmud, naona Daktari Priscilla Maina pia ameinua mkono, ningependa mwelekezaji umpe nafasi na yeye labda tuweze kufaidi kutoka kwake. Asante speaker wetu. Naona kuna madam pale, madam Maina amenyoosha mkono,
tutampatia nafasi azungumze, halafu tuweze kurudi pale kwa Colchet. Tuko na swali kutoka kwa Kelvin Kago na swali lingine kutoka kwa Celestine Shiuka. Madam Maina, karibu. Naona Madam Maina kidogo ametatizika, badala ya kubofya okay, kitufe cha kuamerudi. Hamjambo? Yes. Hamjambo. Nashukuru sana kwa mjadala huu, umekuja kwa wakati wake. Mr. Mohamed umeelezea kwa kipana, ningetaka tu kuongezea tabia moja ambayo huwa inaweza kujitokeza kwa mtu ambaye labda anafikiria kujitoa uhai. Ni kama kuwa na tabia za hatari kama kulewa sana kiholela, risky behaviors, kujiingiza kwa mapenzi ya kiholela, driving recklessly, vitu kama hizo inaweza kuachilia kwamba mtu labda nataka kujitoa uhai. Lingine ni kwamba kuna ile hali ya kujihisi kama hakuna mtu ambaye anakupenda, na mara nyingi watu kama wale, kwa sababu ile feeling of rejection, huwa wanajipata katika ile hali ya kujitenga kabisa na kuopt kujitoa uhai. Na pia kuona kama kila wakati wanaonewa, kila wakati ni mzigo. Haswa mimi katika kazi yangu nimekutana na watu ambao wako na ugonjwa wa muda mrefu ambao inagharimu, inahitaji watumie madawa kwa muda mrefu. Na mara zingine mtu anaweza kuja na kuuliza, daktari, huu ugonjwa mpaka lini? Nimechoka. Nasikia nimefika mwisho. Such statements, they should not be taken lightly. Yani kila mwezi lazima, hizi dawa tena ni pesa nyingi. Ninaona watu wangu wanaumia, heri tu mimi nijiondoe, heri tu mimi nife. So kuna, nimeona cases nyingi, several cases associated with chronic illnesses resulting in that situation of contemplating suicide. Thank you. Asante, asante sana Madam Maina for your input and your encouragement. Back to you, our speaker. We have two questions here. Two of our audience from Kelvin Kago is asking, is it true that suicide could be a generational curse? Hii naona ilisumbua sana hadi mjadala uliopita, watu wengi walikuwa wanauliza, kina babuji walikuwa wanauliza sana hii. So the question is back to you, Bwana Speaker. And another question from Celestine Shiuka anauliza, if someone has attempted suicide several without success, is it true that this will keep recurring? Back to you, Muhammad. Asante Mahmud. Kwanza ni mpongeze sana Daktari Kila Maina kwa lile changizo lake ambalo amelipeana. Ni katika zile tabia ambazo zinaonekana huenda zikaashiria mtu anataka kujitoa uhai. Utapata labda mtu anaendesha gari kwa kasi mno bila sababu yoyote, na alafu anacheka. Yani wakati wengine wanamwambia bana, hebu punguza, hata anacheka sana, yani anashindwa, mbona hawa watu wana hofu, ama aende diving mahali parefu sana. Unajua hazi mtu akikosa step anaweza kufa, lakini ndio anafanya, ama aseme tupigane kwa visu ama kwa mapanga. Yani vitu ambavyo vya kuogofya, vya hatari hatari, lakini yeye vinamu excite. Hii inaweza kuwa labda ni moja ya ishara. Nikija kwenye maswali, utapata kwamba mwenzangu mwenye ameuliza kwamba could suicide be a generational curse, nitasema hivi kwamba kuna tabia ambazo zinaweza kurithiwa. Mfano, kama unaishi, kuna family watu husema ile familia ile
wale hawaelezeki, manake wao ni watu wa hasira nyingi, wa kupigana sana. Ni watu ambao kwamba jambo dogo kwao hilo litakuwa kubwa, yani wataondoka waende wakavamia watu kwa sababu ya labda kitu kidogo chenye kimetokea mtu wao. Kwa hivyo tukizingatia kwamba ya kama hizi zinakurifia vijana ambao watoto ambao kwamba wanaishi katika familia ambazo ni za mbinde, yani ni familia ambazo ni za there is a high octane level of emotions, unaweza pata watu wawili watatu wameamua kujitoa uhai, si kwa sababu eti it is genetical, it is not hereditary, lakini ni kwa sababu situation ile ile ilompata wa kwanza, ile ile ilimpata wa pili na wa tatu. Kwa hivyo wewe mtu wa kando unaweza sema labda ile ni genetic, lakini si genetic, ni kwa sababu kilichomsibu wa kwanza mpaka akashindwa kuhimili emotions kimemsibu na mwingine akashindwa kuhimili emotions kikamsibu na mwingine vile vile, kwa sababu hiyo situation haijabadilika. Kwa hivyo it is not genetic, it is not hereditary, lakini ni kwamba ile situation ambayo inafanya mtu afikirie labda apate afueni kwa kifo bado inaendelea. Natumaini itakuwa mwenzetu nimemjibu. Mwenye amezungumza kwamba labda mtu anapo attempt alafu asifaulu, labda kuna uwezekano akaendelea tena kutaka kujitoa uhai, hilo nalo ni la kweli, isipokuwa tunasema katika mental health kuna msemo tunasema tunafaa kukata the cycle of violence. Cycle of violence labda ni wale watu ambao uko karibu nao wanakuchocha saa zote. Inaweza kuwa zile fikra ulizonazo hazijapata mtu wa kuzipakua akaziondoa. Inaweza kuwa ile stress ya kwamba wewe labda kazini kuna mtu anakufinyita sana, kuna mtu anakuonea na yeye huo mkate wa utaka. Lakini hauna nguvu za kumdhibiti wala hauna nguvu za kusema utaondoka ukatafute kazi mahali pengine. Kwa hivyo kama situation kama hiyo ilikufanya ukataka kujitoa uhai alafu ukaokolewa ama haukufaulu, lakini unarudi pale pale penye hiyo stress level iko kiasi kile na hakuna mtu mwenye amekusaidia kuzidhibiti, basi uende ukataka tena kwa sababu ule ugonjwa haujaondoka pale. Kinachohitajika ni kwamba ukiattempt upate mtu mwenye anakuletea sahali, upate mtu mwenye anakuonesha wewe ni mtu wa maana, wewe unahitajika, wewe unarespektiwa, wewe ni mtu mwenye hadhi, ubadilisha ile mandhari ya maisha yako. Usipobadilisha mandhari ya maisha yako na zile stressors ni zile zile, possibility ya kwamba utarudi ipo. Mahmud. Asante, asante. Naona Madam Celestine amefurahia. Amesema hapo umegonga ndipo. Kuna swala hapa limezungumziwa bwana speaker katika call chat, anasema well put, these things are real. Today I saw in the social I hope social media that someone committed suicide because they were denied conjugal rights by the wife. Vijana wanaumia huko nje Muhammad, na wanatoa uhai kwa sababu ya vitu kama hivi. And then Joel came back and asked a question, could also one upbringing predispose one more to suicide than another? Before I give you back the mic to speak, I see Madam Triza amenyoosha mkono, acha tumpatie nafasi kidogo aongee alafu we get back to you. Madam Triza, welcome. Yeah, thank you very much. Asante sana kwa fursa hii na kwa mjadala wa leo ambao ndio siku yake leo, na tunafurahia kuendeleza hii kauli mbiu ya kuzungumza kuhusu kuzuia kujitoa uhai kwa kubadilisha simulizi. Nataka tu kuongezea kuhusu previous attempts, mtu ambaye amejaribu kujitoa uhai, je, anaweza kujaribu tena na tena? Kabla Muhammad alisema ni kweli inawezekana, na hasa hii inaweza tokea wakati ule mtu amekosa kupata usaidizi, na hasa usaidizi wa ushauri na saha ili aweze kupata coping skills ama aweze kupata njia ya kukabiliana na changamoto ambazo zilimpelekea mpaka kutaka kujitoa uhai. Na pia kuna wale ambao wanasahaulika sana, mtu yoyote ambaye pengine amempoteza mtu wake
wa kujitoa uhai, wale survivors of bereavement by suicide. Unapata wale watu pia sana sana hawaangaliwi na mtu yeyote, na inakuwa ni rahisi sana yule mtu pia kufuatilia zile steps za mwenda zake, naye akataka kujitoa uhai ama akafaulu pia kujitoa uhai. Kwa hivyo ikaonekana kana kwamba ni kitu ambayo inaendelea kwa familia fulani, lakini si kwa sababu hiyo, mara nyingi kwa sababu ya kukosa ile support ambayo inahitajika ili aweze kukabiliana na hizo changamoto. Extreme grief, tuseme ile sonona nyingi sana ambayo inapatikana kwa mtu ambaye amempoteza mtu, manake huwa ni ghafla, kama huku noti zile signs ya kwamba zile tumeelezewa hapa na our speaker for today. Mara nyingi mtu ambaye anataka kujitoa uhai si mtu ambaye anataka kufa, ni mtu ambaye anasema niko na shida, niko hapa na tamani mtu anione aweze kunisaidia, na asipopata msaidizi basi atatekeleza kile kitendo. Asante, nilikuwa nataka kuongezea hai. Asante sana, asante sana Madam Triza. Naona watu wamefurahia. Muda unajiongea, tumebakisha dakika 4. Naomba mzungumzaji wetu uweze kutumia dakika 4 hizi katika kutufafanulia masuala haya, swala hili ambalo Jael ameuliza akisema, could also one's upbringing predispose one more to suicide than another before I take you to the final question of today. Just a minute to elaborate that. Asante sana Mahmud. Kama vile alivyosema Sister Triza kwamba yote yanategemea mandhari ama environment. Utapata labda kuna mtoto ameishi na wazazi ambao wana uwezo, lakini kuna vitu vingine amekuwa akinyimwa kimpango ili aweze kujua kwamba katika dunia kuna kupata na kukosa. Kwa hivyo anapokuwa analelewa kufundishwa kwamba leo kiko na kesho hakiko, ni kama anapewa vaccine kwamba ile siku itakuwa hakuna, atakuwa amepata resilience ya kutosha ya kuhimili mambo kama yale. Alafu labda wazazi wenye uwezo kama ule ule na mtoto wao mwingine, iwe wao kila mtoto akitaka wanampa tu, kwa hivyo hajapata nafasi ya kukosa ama hajapata nafasi ya kuonja machungu ya aina yoyote. Kwa hivyo inapofika wakati yale machungu yakija kwa wingi na yeye hajaonjeshwa kuhimili machungu, basi huenda yule akawa na ideation ya suicide kwa haraka kuliko yule ambaye kwamba tayari amekuwa na vaccine ya kuonyeshwa kwamba dunia hii kuna kupata na kukosa, kuna kuwin na kulose na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Sister Jael, malezi yanachangia, mfumo wa malezi unachangia kwa mtu awe predisposed to suicidal thoughts na mwingine awe anapata matatizo makubwa zaidi ya ule mwingine, na bado awe ngangari aseme hii mimi nitakufa nayo tu, mimi ni mwanaume ama mimi ni msichana, nilizaliwa na wazazi ambao kwamba ni ngangari, hata mimi nitapambana nalo mpaka lifike, mpaka nilitatue. Over to you Mahmud. Asante sana bwana Muhammad Sefa sana, tuambia right word at the right time is like a custom made piece of jewelry and a wise friend's timely reprimand is like a gold ring. Asante sana Pastor Sefas kwa msemo wako huo, nimefurahi sana. Back to you our speaker, before I take you through the final ones, I see there's a hand from Kelvin Gichane and there's also a question from Kelvin Kago, and we have 2 minutes here with us, and there's a key question to you speaker. What can we do to assist this situation before we get back to those questions? What can we do to assist this situation, our speaker? Asante sana Mahmud. Vile vitu ambavyo tunahitaji tufanye tunapopata kwamba watu wako aina hii, kwanza ni kupatiliza care, ni tuoneshe upendo kwao, tuoneshe kwamba tunawajali, tuoneshe kwamba wao wako na thamani zaidi katika dunia kuliko vile wanavyodhani. Hilo ni la tu, kama hawa wanahitaji attention. Kwa hivyo ni tuwapatie pia attention, ile salamu kama yuko mbali, labda simu, vipi umeamkaje leo, wajihisi vipi, wakumbuka siku fulani labda tulienda kusherehekea mahali fulani, unajaribu kuwakumbusha vitu ambavyo kwamba vilikuwa vinawapendeza ama sehemu ambazo walikwenda na walikuwa na fahari navyo,
labda alikuwa mchezaji na alifunga bao mzuri likaleta labda ma ufanisi katika mambo fulani. Kwa hivyo unajaribu kuwapatia attention ili waanze kujiona kwamba ah, kumbe wao wamekuwa na mchango mzuri katika dunia. Kingine ambacho ni cha msingi sana, do not judge. Usiwajudge kwamba eh, alikuwa na pesa zake sasa zimeisha ndio anatuletea soko mwingo hapa. Ama alikuwa na mpenzi wake alikuwa anaturingia sana sasa hivi ndipo anajifanya anataka kujua. Please do not judge. Usimjudge kwa sababu anachokihitaji sasa hivi ni support yako, hahitaji masimango. Sawa? Kingine ambacho ni cha msingi kabisa ambacho tunahitaji kufanya, validate. Yaani akisema mimi nasikia naumwa, validate kwamba na pole kwa maumivu. Mimi nahisi kama ambaye nimepoteza tamaa, unamwambia ni kawaida kwa mwanadamu akifika sehemu hali fulani akajihisi kukata tamaa, lakini sisi tuko hapa na wewe, kwa hivyo hatukubali ukate tamaa na tukuache hivyo. Validate, validate, validate. Build trust. Yaani muoneshe kwamba wewe unamwamini na yeye akuamini. Ili kama kuna siri zingine ambazo haujazijua ambazo zimempelekea kutaka kufanya kitendo hicho aweze kukuambia. Kwa hivyo muoneshe kwamba wewe unaaminika. Usimuoneshe usiri usiri sana. Usimuoneshe kwamba una whisper whisper na watu karibu yake, anaweza dhani labda wewe unamsengenya vile ambavyo ulimpata akitaka kujiua. Be very frank, be very open na yeye ili ajenge trust zaidi kwako. Chingine, refer, aende akapate usaidizi kama yuko tayari. Usikimbize kumrefer. Kumbuka amekuamini wewe pekee kwanza. Hata ili jambo la kumrefer ni uangalie kwamba kama amezidi kukuamini vya kutosha na sasa labda imefika wakati unaweza kumuuliza kama angependa apate usaidizi wa professional. Akikubali ndipo mrifae. Usimrifae kama bado hajakuwa tayari. Unaweza kumuuza ukampoteza. Maanake ujue anahitaji kutrusti mtu kabla aweze kwenda kumfungukia. Chingine ambacho ni cha msingi pia, keep monitoring. Keep monitoring, alafu pia ukeep reassuring kwamba wewe upo na hautowahi kumwacha mkono kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kwako katika maisha yako. Mahmud. Asante sana our dear speaker. Naona muda haupo nasi. Kumbuka mazungumzo haya huwa tunayafanya kuanzia muda wa saa 2 hadi saa 3, na naona saa hii kulingana na wasaa tupo na dakika 2 ambazo zimetupita, lakini kuna mwenzetu alinyoosha mkono kuanzia kitambo. Ningeomba kumpatia japo sekunde chache azungumze ili tuweze kulikunja jamvi la mazungumzo haya kwa siku ya leo. Kelvin Gitane. Brother Kelvin. Naona hapatikani. Hivyo basi sina budi kutamatisha mazungumzo yetu ya leo. Imekuwa mada nzuri, mada ya kuvutia, mada ambayo imeelimisha wengi na mada ambayo imefurahisha wengi. Hadi tukiangalia pale kwa Colchurch tunaona watu wameweza kupeana ushauri na saha, na wengi wameomba sana mazungumzo haya tuweze kuyapeleka kule nyanjani, maana watu hawajui kuwa some of the things happen like a mental health issue. I'm really glad that we have all joined our today's session, and may God bless you. Remember, it all happened here. Every Tuesday, we have this session from 8 p.m. to 9 p.m. I'd like to acknowledge all my brothers and sisters from Nivishe Cohort 4 and Present Fellowship who join us, our sisters from Uganda and Namibia. We are grateful for your presence, Madam Teresa, Madam Maina, Madam Catherine. We are pleased and happy for your absence, for your presence in our today's meeting. Wish you well. See you next Tuesday, our mental health session. God be with you.